kwa sababu ufisadi umetoka national imeingia mpaka county government. Na mimi I want to call His Excellency the President na mangabana wetu watu wafanyiwe lifestyle audit. Kabla hawajachaguliwa ulikuwa naishi namna gani? Baada ya kupata ile kazi umepewa, sasa hivi unaenda na magari ngapi? Lifestyle audit. Kwa hivyo wakati wa kujichunguza na kuchunguzwa vile tunaishi umefika. Na sisi tunaambia Uhuru Muweke, tunakupenda ndugu yangu. Tunakupenda. Lakini usema kweli, kuna huyu mama tuko naye hapa anaitwa Waiguru, usema kweli. Sasa kimeumana. Let Waiguru step aside. Hata Mwiraji alistep aside. Kiraitu alikaa kando, achunguzwe, akionekana kama hakuna makosa, arudishwe. Amekuwa huyu mama honestly amekuwa excess baggage. Na tusemi, and you cannot run away. Kama wewe ni cabinet minister, cabinet secretary, wewe ndiye the mwanzo na mwisho wa wizara yako. Lakini ukisema it wasn't me, uliza permanent secretary, anakulifanyika. Tunaona ile list, kwa sababu mimi niko kwa public accounts committee. Ule alituletea ile list ni permanent secretary. Ubaiyo katika hiyo wizara ya devolution na planning, tulinunua ile kitu inapinyapinya namna hii inatoa kondo. Kwa moja, tumenunua hii TV moja ya 2 million. Waka uga it wasn't me, uliza ule. Wewe tunasema PS, Magit, cabinet secretary, kila mtu aende nyumbani. Hata Uhuru by the way anapaswa afanye hii serikali yake kwanja vunja kabineti yote. Na atengeneze ingine mpya.